issue of changing the CEC is not an issue. Yes. The issue should first explain. Yes. Where is our money? Yes. Where is our money? Today, we have been patient until we have become patient, yes. And now we are impatient. Yes. And the diagnosis is malaria. Yes. And the drug, the best drug, is money. Yes. And the dose of that drug should be taken for 7 months. Yes. If there is no money for 7 months, then no service. No 7 months salary. No service. No months. No 7 months salary. No service. So I want to direct the office of the Senator of Bungoma Wakoli. You are the senator, and you are the one that's supposed to oversight the Bungoma County. Yes. Can you please, the senator of Bungoma, Wakoli, come and look into this issue? Yes. Because it seems there's some fishy things going around. Yes. We are saying we are tired. Wakoli, come and oversight the Bungoma County. We are tired. Yes. Aturudi kazi, paka venye watatusikiza, watupe pesa, si kutuongelesha. We just need money. Yes. We just need money. Yes. Aturudi kazi. Kama gavana anajua hii maneno. Anajua. Anajua. Gavana anajua. Tumefanya 7 months without no pay. PNP account 26 days wanalipwa. Si kazi yetu ni kuvunja shingo na kulamba pilipili. We are doing the same work as the PNPs. But hatujalipwa. Tumekata. Comrades, power. Power. Comrades, power. Power. Tumechoka. Yeah. Kwa sasa we cannot afford the medical services tunapeana kwa wagonjwa wetu. Ukiwa mgonjwa, unatibiwa under the mercy of the admin. Ati ya kuwevu, sijui nini, what if your services at home, watu wako nyawako nyumbani unatibiwa aje. So sisi tunataka haki yetu, tulipiwe NHIF, tulipiwe salary yetu ya 7 months. Kwa sababu, like for now, I'm mentally sick. There's nobody, sijalipiwa NHIF ya kuenda kuona daktari. Nimeleta hapa mtoto ni mgonjwa, na vile nimekuja hapa, nimepata maandamano ndio yuko hapa. Na maandamano yakuwa katika hospitali, sisi kama wakazi wa Bungoma hatuwezi kutibiwa vizuri. Kwa sababu tutachanganyikiwa, tunashindwa badala ya kutibiwa, maandamano yako hospitali. Ningependa kuomba county government kupitia mheshimiwa Lusaka, waweze kuangalia hawa kasho na wawalipe.